Naitwa Pastor Grimbai Njaga, na hapa ni Kamiti Main Prison, na hapa nililetwa kwa sababu ya makosa. Hapa mimi nililetwa mwaka wa 2000, na kwa hiyo muda wote ambao nimekaa mahali hapa, nimekuwa katika hali ambayo ni kurekebishwa ama kufundishwa, na kuna mambo mengi sana ambayo nimejifunza. Zaidi ya mno niseme ya kwamba kwa hicho kipindi haija kuwa bure kwangu, na pia sijuti kuwa mahali hapa, licha ya kuwa najutia makosa ambayo niliyoyafanya. Maana katika hali ambayo ni ya ujana, nilikuwa kijana, nikatembea na vijana wengine hapa Nairobi, na ikawa kwamba katika hiyo ushawishi nikajikuta kwamba niko katika hali ambayo kunywa pombe, nikaingia katika uhalifu, kafanya niingie katika gereza hili ambalo la Kamiti. Iliyo nayo iko tofauti, kwa sababu katika gereza kuna viwango. Unapoingia kuna stage 1, 2, 3, 4, and then hii ambayo nimevaa ni stage ya mwisho ya marekebisho. Jera ni mahali pa kurekebisha, so yule ambaye amerekebika kufika kiwango cha juu ndiye anavalishwa nguo hii kuonyesha kwamba hiyo ndio mwisho wa marekebisho. Mimi nimerekebika ama nimerekebishwa, na thibitisho ya kwamba nimerekebishwa na vieti hapa. Ya mimi ni mwalimu wa Biblia, nimesomea theology, niko na advanced diploma, na hata saizi naelekea na degree katika theology. Na katika hiyo kufundishwa, baada ya kufundishwa na kuonekana kwamba ninaweza kufundisha na pia kuhubiri, nikawa nimetawazwa kuwa pastor, na pia zaidi ya mno nikafanywa mwalimu, nasimamia kituo cha AFCM ambao ni International Training Center ya Biblia hapa, ambayo imefadhiliwa na Amerika. Na kuna watu wengi sana ambao nimefundisha mahali hapa nikiwa chini ya walimu wangu ambao ni wa gereza, walimu ambao ni wa kiroho ambao ni chaplains, na pia idara ya magereza ambao ni maofisa ambao wanatu guide katika mambo haya. So nimefundisha watu wengi, na wengi wako pale nje, wengine ni mapasta, wengine ni walimu wa neno, na hata huwa wanakuja kutoka nje na kututembelea mahali hapa wakileta neno kama ushuhuda ya kwamba wamerekebika na wanajenga nchi katika hali ambayo ni ya injili. Mimi niliokoka kwa sababu one, nilijua makosa yangu. Na nikiwa pale nje tulipokutana na vijana wengine, nilikuwa najiona kwamba kama nina uwezo sana, kwa sababu vijana tulipokuwa katika hiyo hali ya youth, nilijisikia kwamba mimi nina uwezo, naweza fanya chochote. Na nataka kusema pia hivi, wale wanaume wako pale nje labda ni vijana, wewe unakaa pale nje unasema kwamba utanipeleka wapi? Kuna mahali unaweza pelekwa. Mimi nimesema huu ni mwaka wangu wa 24 kuwa gerezani. Nilikuwa pale nje nikisema utanipeleka wapi? Nimepelekwa miaka 24 nimekaa mahali hapa. Nilirekebika kwa sababu niligundua ya kwamba kumbe katika hali ambayo ni kufanya uhalifu, watu wanasema kwamba ni kitu kizuri, lakini nikagundua kwamba kumbe uhalifu naweza fanya uwekwe ndani na utenganishwa na watu wako hata siku zote. Niko hapa kwa niseme kwa mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu, maana hata kuwa hapa hiyo miaka yote tulikuja tukiwa wanne gerezani, niko na watu wanne. Mmoja akafungwa miaka 2 kwa sababu ya handling, mmoja alikufa nikiwa remand, mmoja alikwenda naye na Naivasha prison na akafa huko 202, nikarudi mahali hapa nikiwa peke yangu. So mimi kuwa ninaishi leo, na hata kama bado sijaenda nyumbani, najua kwamba Mungu ameniweka katika mpango wake na ana makusudi mema juu ya maisha yangu. Licha ya kuwa niseme pia, kwa sababu jela zamani ilikuwa ni mahali pa punitive ama mahali pa mateso, na ikabadilika saa hizi inaitwa rehabilitation. Ombi langu ni kwamba pia katika hiyo rehabilitation kuwe na time frame. Kama kuna time frame, itakuwa pia manufaa kwa wale ambao wako pale nje, kwa sababu kwa muda kama saa hizi mimi niko zaidi ya miaka 60 kuzaliwa, na katika gereza niko na miaka 24. Nadhani ya kwamba nikipewa hata nafasi ya kuungana pale na familia yangu, maana nilikuwa na mke mmoja na watoto, na saa hizi huyo mke akona watoto na wajukuu. So kama naweza fika pale nje angalau wanione tu, maana Mungu ametupatia miaka 70 za kuishi. Niko na miaka 60 plus. So miaka kidogo sana dunia hii, kama ni mapenzi ya Mungu tuende na 70 ama 80. So kwa hizo miaka kidogo, najua kwamba kwa familia yangu itakuwa kitu cha busara sana nikutane na wao, niwaelezee kwamba uhalifu haulipi. Number 2, niwape mashauri ya maisha kwa sababu nimepitia katika hali hii. Number 3, hata wale watu ambao wamechangia mimi kuwa nimebadilishwa, maana rehabilitation imechukua rasilimali za nchi ya kwamba kusomeshwa na nini na nini, niende pia na wao niwe wa manufaa kwao, na pia nijenge taifa langu.